na ni mjumbe ambaye amechaguliwa na wananchi huko. Hii watu sio watu ambaye tunaweza amini hawa na nchi yetu. Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Na sasa nimesikia saa hii nikiwa kwa radio, kwa gari, kwa radio, ati Ruto anaongea huko Bomet, anaongea juu ya hiyo maneno. Hiyo maneno ilikuwa inafaa aongee juu yake akiwa Eldoret, sio Bomet. Hiyo inamaanisha alituma Linturi apime hali ya hewa. Sasa ile imeona imekuwa mbaya na wananchi wa Kenya, sasa anabadilisha mrengo. Oh, hiyo ni mbaya. Sisi sio wajinga. Sisi sio? Wewe ndio umetuma Linturi. Sisi tunajua vile unapimanga hewa. Sisi tunajua na wanasiasa. Yeye ndio alituma Linturi. Linturi hao watu wananisumbua, ongea namna hii. Sasa Linturi akaweka mavi juu ya meza. Hii ilikuwa mavi. Sasa hawa watu ni watu ambaye lazima tuchungane na hawa. Ya pili, nimesikia kwa redio saa hii anasema ati Prime Minister Raila Odinga sijui ni puppet, sijui ni project. Mimi nataka kumbusha Ruto. Mimi unasahau mwaka ya 2007 baada ya uchaguzi. Prime Minister Raila Amolo Odinga alikuajiri kama waziri wa agriculture. Ulisahau hiyo, ndugu yangu? Tena akatoa hapo akapeleka kwa Ministry of Education. Tena baada hiyo mahindi ikapotea, ikaibwa, akakuvuta kazi, alisema wewe ni mwizi kakando. Hiyo yote unasahau. Mtu ambaye amekuajiri akakuvuta kazi, ndio leo unasema ni project. Majiri wako. Ya pili, wewe unasema ati serikali inakupinga, sijui serikali inakufanyia nini, sijui serikali inakuamulia nini, na wewe mwenyewe ni deputy president ya Kenya katika serikali. Si wajibu wa serikali kama unaona serikali inakupiga, unakuwa deputy president. Na unakumbusha sisi kila saa, kila pahali, mimi ndio deputy president ya Kenya, msisahau. Nimekubali wewe ndio deputy president. Mbona unalia kwa serikali yako? Si wajibu kama wewe unaona.